ligi ya ndani hawafanyi vizuri. Inawezekana kwa sababu ligi ya ndani ni marathon, lakini pia kujuana kwa ligi inawezekana hii imechangia pia wao kutokufanya vizuri. Lakini mashindano ya nje wameweza kufanya vizuri na wameweza kufika hatua nusu finali. Kwa mimi nawapongeza Yuna Emily alipofikia kwa jinsi ambavyo aina timu mbili zileweza kumdharau. Ni kama vile pia walimshushia thamani yake. Angalia anatoka pale Sevilla msimu akiwa shujaa. Anaenda PSG, ya PSG kulingana si lolote si chochote wakamtimua. Kaja Arsenal na penyewe hawakumpa ile thamani wakamtimua. Lakini Villarreal walitambua thamani ya Yuna Emily, wakampa nafasi, wakampa uhuru. Pesa yao hiyo ndogo na imeweza kumsaidia kupata baadhi ya wachezaji ambao leo hii anatamba nao wapo katika hatua ya nusu finali, na wamejiuza kwa kiasi kikubwa. Inawezekana pia ikawa ni njia ya baadhi ya wachezaji kuondoka na kwenda kwenye vilabu ambavyo vina fedha. Tumeona baadhi ya timu zinatajwa kumhitaji yule beki wao anaitwa Paul Torres, si ndivyo? Kwa kiwango bora ambacho